All protocols observed. Wananchi tukufu wa Emgwen na Nandi County ya mjambo. Bwana asifiwe. Asante sana, Your Excellency, kwa kukuja siku ya leo. Ni muhimu kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni hiyo, tumekuja hapa siku ya leo ili tutoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tufika hapa siku ya leo na kwa kutuwezesha tuunde serikali yetu kuu ya Kenya kwanza. Leo president wetu tunakukaribisha nyumbani. Imekuwa muda the last time ukiwa hapa, lakini ukiwa deputy president, lakini leo umefika hapa ukiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Najua kwa niaba ya watu wengine ambao wako hapa, vijana ambao wako hapa, tuko na vijana mahasla wa bodaboda na vijana wengi wananchi tukufu kutoka Nandi County. Pia tuko na kina mama ambao waling'ang'ana wakati ule wakiwa women brigade, wote ambao salimia leo baadaye iwapo nafasi itapatikana. Jambo lingine, Your Excellency, kwa sababu ya muda niko tu na maombi mawili. Yangu ya kwanza ni kuhusu maneno ya vijana. Wakati ule ulituahidi ya kwamba vijana utawapa vijana kibao mbele katika serikali yako. Tunaona kwa appointments ambao ushafanya vijana wako wengi. Hiyo ni ishara ya kwamba unawapenda vijana na utawatumikia vijana wetu. Wengi wao Your Excellency ambao wako hapa bado wako na shida kwa sababu ya unemployment. Lakini tunapongeza serikali yako kwa sababu umewapa kibao mbele maneno ya kuwatetea vijana, kuwapa maneno ya employment. Na jambo moja ambayo nataka kusema ni maneno ya research and development platforms ambao umeweka kibao mbele. Juzi ulinituma kule India na tukajifunza maneno mengi. India ni nchi moja ambao wako na watu zaidi ya 1.4 billion. Lakini hao wanaweza kujilisha mpaka wanapata surpluses kuexport chakula nchi zingine. Tunaomba Your Excellency, ukiwa na vijana tuko tayari hapa kufanya kazi kwa miradi ambao umeziweka. Na ya kwanza ambao nataka kuomba, sisi Nandi County tuko na forest hapa. Na wakati ule His Excellency the Deputy President aliongelelea maneno ya shamba system. Tunaomba hivi, hizi forest ambazo ziko hapa, watu waanze kuenda kulima mashamba huko, wapande na wachunge miti. Hivi yapatane na ile sheria pia ambao uliongelelea ya climate change. Jambo lingine, Your Excellency, si mimi kama mbunge wa hapa Nandi County huwa nashindwa wakati mwingine nitakueleza nini. Kwa sababu wewe ni mzaliwa wa Nandi, wewe ni Mnandi, unajua Nandi kuliko hata mimi hapa. Lakini vile ulituahidi ya kwamba nitaleta maendeleo hapa nyumbani hata bila sisi kuuliza. Tunakungoja Your Excellency na tunakupa kongole, tunakuombea pamoja na His Excellency the Deputy President ambaye pia ni rafiki yangu. Asante kwa kunishika mkono, najua tumetembea mpaka kule nyumbani, tukakula lunch huko nyumbani, unanishika mkono, ulisema wakati ule president ako busy, mimi natembea kwa Deputy President ili nieleze shida zangu, nileta hapa maendeleo.